Kuna janga kubwa sana ambalo nimeliona hapa chini ya jua. Nalo ni mwanadamu kuchanganya imani na ujinga. Kwa sababu sasa imefika mahali mwanadamu anachanganya imani na ujinga. Paulo akiwaandikia Waefeso, akiandikia kanisa la Waefeso anawaambiaje? Katika Waefeso 5 na mstari wa 17 anasema kwamba basi na msiwe wajinga. Kwa sababu hiyo basi msiwe wajinga, lakini muyafahamu ni nini mapenzi ya Mungu. Msiwe wajinga. Kwa sababu hiyo basi msiwe wajinga, lakini muyafahamu ni nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu. Usiwe mjinga, lakini uyafahamu ni nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu watu wanadanganyika. Kwa sababu watu wanadanganywa. Na kile kinachofanya watu wadanganyike ni kwa sababu watu walikataa kujisomea Biblia. Watu walikataa kujiombea. Watu walikataa, watu hawataki kusoma neno, hawataki kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Wanataka wakuja Jumapili pasta waombe, pasta watabiri. Watu wengi wametapeliwa, nimeona watu wengi sana siku hizi wanalia. Mtu anawezaje simama akwambie pokea nyumba, pokea gari, ilihali gari inanunuliwa na pesa, ilihali nyumba inanunuliwa na pesa, na huna kazi, na anakuambia upokee. Mtu anakuambia inua simu, utafute network ya pesa, simu yako itaingia pesa. Pesa zitatoka wapi kwa simu yako kama ufanye kazi? Hauoni kuna shida ambayo inaendelea katika ulimwengu huu? Mwingine nimeona analia, ametumia mchungaji 70,000 sijui ngapi, ili aombewe one on one. Anataka aombewe one on one. Wewe usiwe mjinga. Gitama na giato kile. Sahi unaweza ukajipeleka mbele za Bwana pasipokuwa na mchungaji. Pazia la hekalu lilikatika. Na kwa hiyo tukapata nafasi ya kujipeleka mbele za Mungu moja kwa moja kupitia Kristo Yesu aliyetufilia msalabani. Kwa nini udanganyike? Kwa nini uuze mali yako upelekee mtu? Kwa nini uuze shamba lako upelekee pesa mtu ambaye anakaa vizuri? Wewe uendelee kusumbuka na kuteseka ili hali amesema. Sometimes nasikiaga kama ninaweza, nikiruhusiwa naweza nikawapiga mangumi. Kwa sababu sielewi mna shida gani. Kwa kanisa lililoko Efeso andika, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, lakini muyafahamu ni nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yenu. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho, na hizi ni nyakati ambazo zina uovu mwingi. Hizi ni nyakati ambazo zina dhambi nyingi. Hizi ni nyakati ambazo watu wameondokea ukweli wa Mungu. Watu wameondokea ukweli wa neno. Watu wanafundisha mafundisho yao kivyao. Mafundisho kwa sababu ya tamaa zao. Mafundisho kwa sababu wanataka pesa. Wapewe pesa na watu. Jamani, wacha kuwa mjinga. Usiwe mjinga. Wewe ambaye unanisikia na unanitazama. Na kama ulikuwa umetuma pesa uzitume zingine, jipeleke mbele za Bwana kwa sababu tulipewa nafasi hiyo pazia la hekalu lilipokatika. Lilipopasuka. Usiwe mjinga. Kwa sababu utaishia taabuni. Mtu huyu anakuambia utapokea nini na huna? Maisha haya ni ufanye kazi. Unless usikie umesawishika kupeleka, lakini si ni kuitishe. Mi by the way siitishagi pesa. Hata wakati nilikuwa nahubiri kwa street,
Sijawahi omba mtu sadaka. Nilikuwa ninapeleka vyombo, ninavifunga huko. Ninalipa mtu wa pikipiki, analipelekea, nikimaliza ninalipa huyo, ninatafuta mtu mwingine kama hayuko, ninalipa, anazipeleka nyumbani. Sijawahi itisha hata shilingi moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikuwa na haja, na Mungu alikuwa amenisaidia. Mimi ninafanya kazi, kwa hivyo ninakula. Ninajifanyia kazi na mikono yangu. Mtu wa Mungu, wacha kudanganyika. Jifundishe kusoma Biblia. Uelewe neno. Uelewe vile Mungu anavyosema juu ya maisha yako. Jifundishe kuomba. Watu hawataki maombi. Hata wakienda kanisani, mhubiri anahubiri, wao wanachati kwa Facebook na kwa WhatsApp. Tumefika hapo. Na ndio maana nikakwambia, kama kuna janga kubwa ambalo liko, ni mwanadamu kuichanganya imani na ujinga. Acheni kuchanganya imani na ujinga. Nitakuambiaje unitumie 1,050 ni kuombee moja kwa moja? Hiyo sasa ni nini? Na unatuma tu kwa sababu uko desperate unataka kupona. Kwa sababu uko desperate unataka kuolewa. Kwa sababu uko desperate unataka siku kuconnectiwa na kwenda wapi. Wewe usikue mjinga. Yafahamu ni nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Wacha kuchanganya imani na upumbavu. Kwa sababu huo ni upumbavu. Usichanganye imani na ujinga. Neno linasemaje? Biblia inafundisha, inasema kwamba watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Na maarifa inatoka wapi? Inatoka katika neno la Mungu. Na hili neno hautaki usome, unataka pasta usimame pale Jumapili, uende tu umeoga asubuhi, umeenda kanisani, umekaa kwa kiti, pasta amesimama pale, anakuambia utapanda ndege, anakuambia utanunua shamba, anakuambia utanunua gari, anakuambia pokea gari, anakuambia pokea Bwana. Amewachwa na nani huyo Bwana? Hiyo gari ambalo unaambiwa upokee, ni nani aliliwacha barabarani? Utaenda kulichukua huko. Mrada akali amono ne kuhegesho nado mukibina ne kuhegesho mrahegesho. Mrahegesho ne kina butiri siyama. Kwa nini mnahegesho na nyinyi si watoto? We unapoteza pesa zako badala ungefanya kitu ingine nazo. We unatumia mtu mwenye anakaa kwake na anashiba na anafanya vizuri. Watoto wake wanasoma vizuri, we watoto wako wanasumbuka. Kisha na maana uko na desperate ya kufanya mambo zingine. Si uende tu ujiombe. Kwa nini ukiomba Mungu aweze sikia? Mimi ni lazima nikuombe. Ni lazima, naweza ni kukuombea ndiyo, manake hata sahi naombea watu. Lakini sasa mimi, si lazima ni kuitishe pesa endi, sijui ni kukonekti na nini. Hapana, hapana, hapana. Aduangai, hizi ni nyakati za mwisho. Na ni vizuri muelewe hivyo. Na mafundisho ni mengi. Nimeona mtu mwingine anafundisha, anasema, Yesu hakuna mahali alifufuka. Watu wanabanganywa. Hiyo ni injili ambayo sasa iko. Na ni mtu anasimama, na yuko na wafuasi. Anasema watu wanabanganywa ya kwamba Kristo alifufuka. Ugo, usipoelewa vile Mungu anavyotaka, basi utadanganyika sana. Acheni kuchanganya imani na ujinga.